Mombasa hoye. Baba, juzi nilikuwa sehemu za Siaya na nikawa Migori na Homa Bay. Wakaniuliza kwani iko namna gani? Nataka muwajibu nyinyi. Watu wa Homa Bay, vuvuzela, vuvuzela, tafadhali vuvuzela. Kule Migori. Mombasa muko namna gani ndani ya Azimio? Muko namna gani kwa mkono? Muko imara? Napenda kuhakikishia ya kwamba Baba Raila tumetoka naye mbali. Na vijana, tafadhali, sisi watu wa Mombasa tuna sifa ya ustaarabu. Tuna sifa ya ustaarabu. Sasa wale ambao wanafanya mambo ya ushenzi wajiulize wanataka kupata nini hapa. Ukiwa unataka mtu wako ashinde kura, piga kampeni. Wacha kupiga watu na magongo. Ni aibu hiyo. Mkutano juzi wa wale watu ambao tunapingana nao ulikuwa mzuri. Hakukuwa na mambo kama haya. Muache hiyo maneno yenu. Jambo lingine, baba, ni kwamba katika pwani tunaomba katika mashirika ya serikali ambayo kwa hapa pwani kuwapatie udirectors watu kutoka maeneo hii ili vijana wetu waweze kupata kazi. Unaona shirika kubwa kama KPA, madirectors wetu ni wawili peke yake, na hiyo hawawezi kupata watu wetu kazi pale. Pia vile vile, mheshimiwa Raila, tuomba pia uzingatie unaposhika madaraka, hawa watu wa pwani wametoka na wewe mbali na wana imani na wewe, ndio wamekuja hapa kwa wingi namna hii. Na wewe tofauti yako ni kwamba hununui watu, watu wanakupenda bure, ama sio jamani? Tunampenda Raila namna gani? Bure. Tena tunampenda namna gani? Bure. Kwa hayo mengi, asante sana. Watu wamekuja hapa na wengine wanaangalia TV nyumbani, wanataka kusikia Mombasa yaongea nini na baba atasema nini. Kwa hayo mengi, ustaarabu wetu tuonyeshe. Ushenzi tuachie washenzi wenyewe ambao wanaleta hukuzi hapa. Asante sana mheshimiwa. Na Mombasa gavana tunaye ama tunaye? Tunaye.